Ephesians chapter 4 verse 31 to 32. Waefeso sura ni 4 mstari wa 31 hadi 32. Na hili ni neno ambalo Bwana amenipa sana katika moyo wangu. Inasema ondoeni kabisa chuki yote, kadhabu, hasira, ukomvi na matusi pamoja na kila aina ya uovu. Muwe wema na wenye mioyo ya upendo kati yenu na kusameheana kama Mungu alivyowasamehe kwa ajili ya Kristo. Watoto, hilo ndio neno ambalo mimi kama mtoto wenu, kiongozi wenu, nataka niwaambie. Tusameheane. Chuki, maovu, roho mbaya. Ya? Mioyo tembi, ukiona mwenzako taki kumsalamia. Na sisi ni watu wa Mungu. Sisi ni wa Kristo. Tusizame kanisa. Lakini tunakuwa tu na machungu mingi ya nini? Tuko duniani. Hapa duniani kama mkoto lana ya kamala mahuga ke. Hata sahundi kidogo. Hata tupigana na mambo ya dunia hii, utaenda nayo kwa kaburi. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuwe watu wa mioyo safi. Askofu, chuki ni gharama. Kubeba mzigo wa chuki ni gharama. Maana yake inakukula. Inakuwa kama kanza. Inakupa pressure. Na hilali hilo unachukia labda na lala hata kufikiri. Yenero, sheba bo lerapu. Bishop, naomba shirapu. Amen. Kuna bandile miere deshe. Kuyanza nende ko. Kuherana. Denyaka tobo mundu kusinyeka. Shinga no mundu kwa ipas. Lakini baada ya kaka 30 na bola kawere. Sawa. Yes. Utira na kugera na jitimba basi. Nenda kando wa mwangu usameo washo. Hiyo ndio itatusaidia katika area yetu. Mimi mmenichagua na nyinyi ndio wenye hiyo cheo. Nyinyi ndio wenye mimi. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Hamala, Press Service Unit.